Karibu katika channel ya Bongo Dar es Salaam TV. Leo katika video yetu nitaenda kukuelekeza jinsi ya kuiseti simu, ikwambie mtu jina la mtu aliyekupigia simu, na ikwambie mtu aliyekutumia message na isome message iliyoingia kwenye simu yako. Kama wewe ni mgeni katika channel hii, bonyeza subscriber chini ya video hii kama unavyoona, kisha bonyeza kengele itakayotokea. Hapo utakuwa umejihakikishia kwa kwanza kupata video katika channel hii ya Bongo Dar es Salaam TV. Jinsi ya kuiseti, utaingia Play Store. Kisha ingia Play Store hapo, uta search hapo naitwa Coro speaker kama unavyoona hapa. Coro speaker utakuja uta download hii kama unavyoona hii hapa. Kisha download hapa, muonekano wake ndio huu. Ndio hapa. Kisha utabonyeza open. Kisha bonyeza open hapo. Kisha bonyeza open hapo, itafunguka hivi kama unavyoona. Utakuja hapa. Utaseti hapa, utaweka tiki, utapafungua. Hapa utapafungua. Kisha utashuka huko chini. Utakuja. Utakuja hapa. Utabonyeza hapo, utaseti hapo 10. Kisha nitajaribu kujipigia uone itakavyokuwa kama hivi unavyoona. Excuse me, Herman is calling you. Excuse me, Herman is calling you. Excuse me, Herman is calling you. Kama unavyoona hapo, napiga inakwambia mtu aliyekupigia. Pia unaweza kutuma message ukaambiwa mtu anayekutumia message na message ikakusomea. Nitakuonesha kwa mfano wa message, nitakuonesha na message tena hapa. Nitajaribu kutuma message nikuoneshe inavyosoma. Kama unavyoona message hii, you have a message from Herman and the message is Mambo BP Kajana. Kama unavyoona hapo, mpaka hapo unaweza kutumia hapo hii ikwambia aliyekupigia na aliyekutumia message na ikusomee. Mpaka hapo, asanteni sana kwa kutazama video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare video hii.